Asante sana. Ninakaribisha tena mara nyingine kwa muda huyo utabiri wa hali hewa kutoka mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hali hewa pamoja na Television UBC na mimi Makumbi Obadi mtangazaji wako wa hali ya hewa. Hewa mwesemu za kwenye nchetu ndakuwa la mvua kuonekana kunyesha mwa maeneo la nchetu. Ripota tuka nayo muda asubuhi ilikuwa la mvua kunyesha mwesemu za kwenye Mbalala na vipimo kuwa la 47.5. Simu za kwenye Vizio vya Kabale ilikuwa la 25.8, lakini simu za kwenye Mubende mvua ilikuwa la 17.4. Lakini mambo hii ya sanamu ya satelaiti, mkano wa mvua kutoka mwesimu za kwenye magharibi ya nchi yetu inda kuteremka sana kusogea katikati mwa nchi yetu na kutawanyika sana kwa maeneo ya nchi yetu mengi na mvua kuonekana kunyesha na sana sana mwa muda wa alasiri. Hebu tuangalie hali ya hewa la kesho. Itakuwa la jua kuonekana kuchomoza pamoja na mawingu kaskazini na pamoja na sehemu za kwenye mashariki. Lakini katikati mwa nchi yetu na sehemu za kwenye mjini Kampala na sehemu za kwenye magharibi ile Kasese tunachokuwa na mvua kuonekana kunyesha la shasha. Muda wa asili hayategeuka na mawingu kuwa mengi sana na mvua kunyesha pamoja nadi mwa sehemu nyingi zote za kwenye nchi yetu. Hebu tuangalie hali la joto. Itakuwa la 30 mwa sehemu nyingi za kwenye nchi yetu kaskazini mashariki pamoja na sehemu za kwenye Kasese, lakini sehemu za kwenye mjini Kampala itakuwa la 28 na kuwa 29 mwa sehemu za kwenye magharibi yote katikati pamoja na sehemu za kwenye ile mashariki. Kuangalia sanamu za satellite ambazo zimeenea joto mwa sehemu za kwenye Vizio vya Kabale itakuwa la 25. Ebu tuangalie sisi kutakutembea miji kadhaa duniani. Itakuwa la mvua kuonekana kunyesha ile kwenye mjini Mombasa pamoja na mjini Moscow. Sehemu za kwenye mjini Dubai na Paris itakuwa jua kali sana na joto kupanda juu sana kufika 34 mwa sehemu za kwenye mjini Dubai. Sehemu za kwenye London mawingu yatakuwa mengi sana na joto kuwa la 13. Mimi nasema asante, tuonane kesho muda huu mwenyewe na utabiri wa hali ya hewa.